Kwenye video hii naenda kuonyesha jinsi ya kutumia mfumo wetu wa ratiba ya vipindi. Kwa kama unavyoona hapa kuna link tofauti tofauti, lakini kama una shida yoyote, unahitaji mfumo au una changamoto yoyote, tupigie simu kupitia namba hii hapo. Hapa tunazo link tofauti tofauti ambazo zinatusaidia kuingia kwenye mfumo. Twende moja kwa moja tukaanze kazi. Hatua ya kwanza kabla hujaanza kutumia mfumo wako ni kuseti ratiba na kuingiza muda wa vipindi kama unavyoona hapo. Kwa hapa ukisha click hapo unakuja huku unaanza kuingiza muda wa vipindi. Hapa vipindi utapanga wewe mwenyewe, kipindi cha kwanza kiwe saa ngapi mpaka saa ngapi, hapo utaedit wewe mwenyewe. Lakini hapa kama kuna break unaweza ukaweka pia muda kwamba saa ngapi mpaka saa ngapi, au unaweza ukaacha nafasi kama hivi. Kwa hapo unapanga we mwenyewe matukio yakoje kulingana na muda ulivyo. Baada hapo unakuja unaingiza masomo yako ulionayo, unaingiza hapa hivi. Unaanza kwa mfano form 1A masomo ulionayo hapo unaingiza, form 1B kwa sababu shule zetu nyingi masomo yanafanana kwa madarasa yote, kwa unaweza tu kaandika hapo then ukakopi kwa madarasa mengine kama mimi ninavyofanya hapa. Unaweza tu kakopi. Kwenye kuingiza masomo hakikisha unahusisha matukio yote ambayo yanaingia kwenye ratiba, kwa mfano free, dini, sport and games, lunch, kila kitu ambacho unajua kina ingia kwenye ratiba takiwa pia ukiweke huku kama kwenye kama somo, ili ukienda kuchagua masomo basi hapa uweze kuiona kwenye machaguo. Baada hapo kitu kinachofuata hapa ni unaanza kuingiza idadi ya vipindi kwa kila darasa. Unabonyeza hapo unaingiza idadi ya vipindi, japokuwa sio lazima, lakini kuingiza idadi ya vipindi kwa kila darasa itasaidia kupunguza collision. Kwamba utakapokuwa unaingiza vipindi, mfumo utatuambia vipindi vingapi vimeshaingia vya hilo somo husika, lakini vimebaki vipindi vingapi, aidha vimezidi au havijazidi. Kwa kama utahitaji kutumia mfumo wetu kukumbusha kama vipindi vimezidi au havijatimia, basi unatakiwa uingize idadi ya vipindi kwa kila darasa. Baada hapo kinachofuata sasa kingine hapo kwa unaingiza tu idadi ya vipindi kwa madarasa mengine yote. Ukishamaliza kuingiza idadi ya vipindi, unakuja sasa, kinachotakiwa sasa ni kuja kuingiza majina ya walimu. Majina ya walimu unaingizia hapa hivi. Hapa ndo utakapoingizia majina ya walimu. Hapa utakliki hapa hivi, utaanza kuingiza majina ya walimu. Hapo unaingiza majina ya walimu. Kwa mfano mimi nimeweka Faustini 1 kama mwalimu wa kwanza, Faustini 2 na kuendelea. Lakini pia patakiwa uweke somo masomo aliyosomea pamoja na somo analofundisha. Inatakiwa pia uyajaze hapa hivi, ili atusaidie sasa kufanya calculation kwamba kwa kila somo, kwa kila darasa huyo mwalimu ana vipindi vingapi. Baada ya kuingiza walimu wa masomo, kinachofuata sasa ni kuja sasa kuanza kuingiza majina ya walimu kwa kila darasa, kwamba darasa fulani mwalimu amepangiwa kipindi gani. Utakuja hapa kwa utaanza kuingiza, kwa mfano hapa form 1A civics mwalimu fulani, history mwalimu fulani. Kwa form 1A tu ina maana unajaza walimu wa vipindi kwa form 1A peke yake. Lakini huku unakuja sasa form 1B unajaza pia mwalimu wa vipindi, form 2A unajaza mwalimu wa masomo kama kawaida.
Yes, ukishamaliza hapo utaendelea kujaza na madarasa mengine, utaendelea kujaza madarasa mengine yote mpaka mwisho. Sasa ukishamaliza, kinachobaki sasa wewe ni kuja kuingiza sasa vipindi sasa kwa kila siku, kuanzia siku ya Jumatatu. Kuanzia siku ya Jumatatu unaanza kuingiza vipindi hapa hivi. Unaingiza vipindi vyako kama kawaida. Unaingiza vipindi, utakuwa una select vipindi vyako kutoka kwenye hiyo listi, basi unaingiza kama kawaida. Yes, na hapa ukishamaliza basi utakuwa unachagua vipindi ulivyoingiza viwe highlighted. Kwa mfano nataka labda niangalie civics, nitofautishe na masomo mengine ili nijue civics imepangwaje. Kwa nitajua hapa civics iko kipindi cha kwanza kuna form 1A na form 1B civics. Kwa hapa nitaona mwalimu anayefundisha ni huyo mmoja. Kwa hiyo tayari hapa kutakuwa na collision. Labda kama ana combine, ila kama combine basi hapa tayari kuna collision imeshatokea. Yes, kwa utaendelea hivyo hivyo kwa madarasa yote kwa siku zote za wiki, Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa. Kinachobaki sasa wewe ni kuja sasa kuprint timetable yako. Sasa utaangalia huku vipindi vingapi vya huyo mwalimu kwa kila darasa. Pia hapa utapata summary ya vipindi vilivyoingia. Yes, utakuwa unatafuta hapo, unachagua darasa fulani, vipindi vilivyoingia vingapi kwa wiki, vilivyotakiwa viingie vingapi, vilivyoingia vingapi, vimebaki vingapi au vimezidi vingapi. Kwa hiyo hapo itakuwa inakupa summary ya vipindi. Yes, ukishamaliza unakuja kupata ratiba ya mwalimu. Sasa hapa inakupa ratiba ya mwalimu. Kwa mfano mimi hapa niliingiza tu masomo mawili kwa hilo darasa moja, nimepata tayari jina la mwalimu. Kipindi cha kwanza ni Faustini na kipindi cha pili ni Faustini. Kwa baada hapo sasa utakuja kupata ratiba ya madarasa yote hapa hivi. Ratiba ya madarasa yote utaiona hapa. Tafadhali subscribe ili uweze kupata vipindi vyote vinavyoendelea, lakini pia kwa mahitaji ya mfumo wote tupigie simu kupitia namba yetu hapa. Asante sana kwa kuangalia video hii.